Nimshukuru Senator Madzayo kwa ile kazi alifanya jana. Mnajua bunge la Senate litavunjwa leo mchana. Lakini jana senator wetu, ndio maana mimi nampigania arudi kwa sababu senator wetu jana ile mswada ambao ulikuwa bunge wa kuongeza pesa kwa county aliweza kuweka Kilifi kutoka number 4 kama ile wimbo. Zamani tulikuwa ati number 4. Sasa bautani tuko number 1. Jana senator wetu alitutia moyo sana. Jana tulipata Kilifi ndio inaongoza sasa katika kaunti za Kenya. Kaunti 4-3 ya kwanza Kilifi, Wajia na Turukana. Jana tuliongezwa kaunti ya Kilifi bilioni 3.3. Kwa hivyo kuanzia mwaka huu wa fedha Kilifi imepanda kutoka bilioni 12 mpaka bilioni 15.5. Sasa nauliza kama hata kwa na maendeleo Kilifi labda tuwe tuna wazimu. Na ndio maana kuna umuhimu wetu sisi kama team ODM, wetu sisi kama watu wa Malindi, kwa sababu ya ugatuzi tunamhitaji governor ambaye atafanya kazi, atatusikiza na atakuwa ni mkarimu kwetu sisi. Na ndio maana sisi tunaomba mumpigie kura mheshimiwa Gideon Maitha Mungaro.